بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده لا شريك له. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na kitabu chetu Muntakha al-Akhbar katika ukurasa 49 kwa kitabu hiki lakini kwa vitabu vingine 517 na kitabu kingine 643 kwa mujibu wa tofauti ya uchapishaji. Narejea tena kwa mara nyingine kumalizia kitabu al-Ilai. Tumesema kwamba neno al-Ilau katika fiqhi an yuhalifa ar-rajulu billahi au bisifati min sifatihi alla yujami'a zawjatahu muddatan muayyanatan au mutlaqan biqasdi al-imtina'i an muasharatiha. Yani ni mtu kuwa mume kuapa kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala au kwa moja miongoni mwa sifa zake kwamba hatamuingilia mkewe kwa muda maalum au muda wote usiojulikana, kwa lengo la nini? Kujizuia kutokutangamana naye. Hii inatokea kwamba ikifika wakati mume kutaka kumtia adabu mke, basi anaweza akasema mimi sikuguse wewe kwa muda mwezi mzima takriban au muda fulani. Haya yamo katika sheria, lakini yana mipaka yake maalum iliyowekewa. Sasa hapa haya tunazungumzia hapa imezungumziwa mpaka ndani ya Qur'ani katika sura al-Baqara aya 226 Allah aliposema lilladhina yuluna min nisaihim tarabbusu 4 ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Wanayo wale ambao kwamba wao wameapa kutowaingilia wake zao, wanayo nafasi ya kusubiriwa au kusubiri kwa muda wa miezi 4 tu, vinginevyo warejee. Fa in fa'u, wakirejea na wakakusudia kutoa kafara kwa muda ule uliokuwa wamejizuilia kutokuingilia wake zao, basi fa inna Allaha ghafurur rahim. Kwamba katika sharia ni kwamba mtu anapoapa kwamba hatamuingilia mkewe au wake zake kwa muda huo anaokusudia, basi muda wake wote mwisho ni miezi 4 tu. Lakini akisema hataki kumgusa mkewe kwa kumtia adabu kwa muda wa zaidi ya miezi 4, hapo ndio sheria inabadilika, analazimishwa kwamba lazima muingilie mke yule, vinginevyo amwache. Ndio akasema fa yufa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Alafu wa in azamu talaqa, ile mbele namalizia hivyo hivyo. Tayeb, habari inazungumziwa kwamba iliwahi kutokea wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume aliwahi kufanya hivyo, kuapa kwamba hatawasogelea wake zake, hatawagusa wake zake watendo la ndoa kwa muda wa mwezi mmoja, baada ya kutokea aliyotokea katika wakati huu. Wanachuoni wa taarifa wanasema hayo ilitokea baada ya vita vya Khaibar, na walio wengi wanasema ni katika mwaka wa 9 ilipotokea kutokuelewana baina ya wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba hukumu tayari zishatokea mambo kama haya ambayo wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya mambo ambayo mwenyewe hakuyapenda, kama vile tumezungumzia nyuma, tunazungumzia katika sura Tahrim. Aisha na Hafsa radhiallahu anhuma
walipokwenda kumwambia Bwana Mtume baada ya kumwona kaingia katika nyumba mmoja katika wake zake na akanywa asali, wao wakapata hivi, kwa nini kachelewa? Iko kwa Zainab, kumbe kapewa asali. Alipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Aisha, akadai umekunywa kitu kinachoitwa maghafir. Maghafir ni kama utongo fulani ambao ulikuwa ukitumika wakati huo, ni kinywaji kizuri kitamu, lakini kina harufu mbaya, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi kunywa vitu ambavyo vina harufu mbaya au kula kitu ambacho kina harufu mbaya. Akasema nimekula asali. Akaenda kwa Hafsa hivyo hivyo, ikawa mkubaliana kwa kawaida. Akasirika sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwisho akatoa ahadi kwamba sitakula tena asali baada hapo, ikashuka sura at-Tahrimi. Lakini hayo yaliishia hapo hapo, lakini baada ya muda tena yakatokea mengine. Ni baada ya vita vya Khaybar, mafanikio makubwa walipata Waislamu. Wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakataraji kwamba maisha yatabadilika, tutakuwa na hali nzuri kama vile wenzetu washirikina, lakini waona kwamba hali inaendelea vile vile baada ya ngawira kubwa alizopata katika vita vya Khaybar. Kwa hiyo wakusanyika wote kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakahitaji matumizi ya ziada katika wake zake wote wale waliobaki wakati huo. Maana kwa kukumbushana kwamba wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jumla ni 11, lakini wawili walikufa mapema, ambaye ni Bibi Khadija radhiallahu anha, vile vile ni Zainab ambaye ni maarufu kwa jina Ummul Masakin. Huyo alikufa mapema kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama wengine kama vile Sauda, Hafsa, Aisha, wale waliishi mpaka kufariki Bwana Mtume, wakamkalia Eda. Hawa ndio walimzunguka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia kwamba matumizi haya yatosha, na sisi tunataka tuongezewe matumizi, tuishi kama vile wenzetu. Bwana Mtume hilo lilimuudhi sana, kuona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake anataka kuishi si maisha ya fakhari, si maisha ya fakhari, ni maisha ya katikati, ambayo kazi yake aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufikisha ujumbe, si kuja kushtarehe katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ndio akaapa kwamba hatawagusa, hatawaingilia wake zake wote hawa 9 kwa muda mwezi mmoja. Akajitenga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakaa katika chumba chake mbali cha peke yake. Hali hiyo ilileta hali ya hofu katika mji wa Madina. Maswahaba wengine walilia sana, wakadhani kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaacha wake zake wote kwa mara moja, mpaka mwisho al-Faruq Umar bin Khattab radhiallahu anhu hakuweza kusubiri mpaka akamfuata Bwana Mtume alipo, akamhadithia, usikuacha isipokuwa niwapa adabu kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja kukamilika, ndio akarejea wake zake. Sasa muda wote huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuwasogelea, hakuwakaribia wake zake kwa kuwapa adabu hiyo. Baadaye ikashuka aya hii inayosoma hapa katika Suratul Ahzab, aya 28 mpaka 29: ya ayuhan nabii qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume, ya nabii, nenda kawaambia wake zako, iwapo nyinyi mapambo ya dunia, njooni mimi nitakupeni kitokea nyumba, alafu nitawapa talaka. Lakini wa in kuntunna turidna Allah wa rasula, iwapo mnamtaka Allah na mtume wake, wa dar al-akhirata, na mnataka pepo, basi fa inna Allah a'adda lil-muhsinati minkunna ajran 'azima. Hii ni bora ikiwa nyinyi mko tayari kumsubiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnamtaka Allah na mnamtaka mtume na mnamtaka pepo, mkubali kuishi naye Bwana Mtume kwa maisha kama haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuiteni malipo makubwa sana.
Sasa kaanza kumshauri Aisha radhiallahu anha, nenda ufikirie wewe na baba wako, umshauri babako, akiwa amekubali kuja hapa mimi nikupe kitu cha nyumba uende kwenu. Basi Bibi Aisha hapo alijibu kusema, kwa hilo bwana si jambo la kumshauri baba, mimi namtaka Allah na mtume wake na nataka akhira. Wengine nao wakafuata hivyo hivyo, wakawa sisi bwana tulifanya yote tuliacha, tuko pamoja na wewe ya Rasulullah, baada ya kushuka aya hii. Kwa hiyo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa haki zake. Ndio aya, ndio mazungumzo haya yanazungumziwa kitabu Ilah kama ninavyosema. Hapa kwanza, kabla hatujaingia kuifasiri hadithi, tuchukue mazingatio yaliyopo hapa katika akhlaqi zake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole kwa wake zake. Alikuwa ni mpole bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake, hakuwa kukurupuka haraka tu kakimbilia talaka. Na huku nyuma tuliwahi kusema kwamba talaka ni maamuzi ya mwisho. Kuna vitu ambavyo, kuna mambo ambayo takiyapitiwe hayo, baadaye ndio tunamalizia katika talaka, na hii moja wapo katika zile njia ambazo zimeweka katika hikma yake Allah, kwamba hapo ndio mwisho. Ikiwa haikuwezekana, mtu anaweza kumwacha mke. Kwa hiyo maswahaba baada ya pale walifurahi kuona kwamba kumbe sivyo tulivyokuwa tukidhania, kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kawaacha wake zake kwa pamoja. Mazingatio hiyo ya kwanza. Nyingine katika mazingatio tuliyopata hapa ni kwamba upole wake bwana mtume anavyoishi na wake zake, tangu pale alipofanya matata Hafsa na Aisha kumwambia umekunywa kitu ambacho kina harufu mbaya, maghafir, akahamaki bwana mtume, lakini hata hivyo hakuna hata mmoja aliyomwacha. Lakini baadaye vile vile ilitokea haya, tunaona ya kumtinga bwana mtume wote kwa pamoja, kila mmoja anataka matumizi makubwa, na bwana mtume mwenyewe maisha ambayo kwamba yeye kaamrishwa na Allah kujipanga kwa maisha hayo, sivyo hivyo anataka wao wake zake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaona hapo kwamba bwana mtume alikuwa ni hodari kuishi wake zake. Wewe mke mmoja tu huwezi kuishi naye, tayari wewe unaweza kwenda huku na malalamiko na hata yeye wake 9 wote wamezunguka wakati mmoja, mpaka mwisho kwa hana furaha, akaenda kakaa kando peke yake. Allah akamteremshia aya hii kuonyesha subra bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anapoishi na wake zake, na si mtu kurupuka katika kuacha. Jingine ni kwamba wake wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni maswahaba, lakini hawakuwa maasum. Sisi ahli sunna wal jamaa tunasema maswahaba ni mawalii, lakini si maasum, kwa maana kwamba si kwamba wamehifadhiwa na makosa. Alihifadhiwa na makosa ni mwenyewe bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wali akifanya kosa haraka anarudi kutaka msamaha kwa bwana wake. Ndio tofauti baina ya wali na mtu mwingine sio kwa wali. Kwa hiyo maswahaba ni watu tukufu, lakini hatusemi kwamba ni maasum. Ikiwa limetokea kosa kalifanya sahaba, basi ukoje ukatusuta nyinyi msema maswahaba, habdisema kwa maswahaba ni maasum. Maswahaba inawezekana wakosea, ambaye ni maasum ni mwenyewe tu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili kosa lilifanya kumkera bwana mtume sallallahu katika kisa kilichotokea hichi. Sasa twende katika hadithi nambari 3392 ambayo kwa mtu mwingine 2879. عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت آلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هي hapa ni ala rasulullah, yani kafanya kitu kinachoitwa ila, masdari yake ni ila. Ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam min nisaihi, yani kala kiapo bwana mtume akasema sitawasogelea wake zangu hawa. Muharrama, akaharamisha, yani kapiga marufuku kwamba hatawasogelea kwa muda huo.
Fajaala alhalala harama, akafanya jambo ambalo lilikuwa ni halali. Kumwingilia mke wa mume ni halali, lakini yeye kaharamisha, kapiga marufuku juu ya nafsi yake kwamba hata msukulia mmoja katika wake zake wote wale. Wajaala fil yamini kafara, baadaye tena akatoa kafara baada ya kuivunja ile yamini aliyoyapa. Rawahu Tirmidhi wa dhakara annahu qad ruwiya an Sha'bi mursalan wa annahu sahih. Imam Tirmidhi sasa vile vile pokewa kwa njia nyingine kwamba hadithi hii ni mursal, yeye ni sahihi zaidi kuliko hiyo hadithi ambayo ni marfu'. Lakini hata hivyo ile marfu' ile mausuli itapata nguvu kutokana na hii mursal. Tuendelee na mlango na kuendelea zaidi kwamba Ali ibn Umar radhiallahu anhu qala idha marat 4 ashhur, ikipita miezi minne, yani baada ya kusema mimi sitamsukulia mke wangu, sitakumgusa mwanamke huyu, muda wako uliopewa ni miezi minne tu. Miezi minne uweze kukaa ukamharamisha mke jambo ambalo ni halali kwake na ni haki yake ya kumwingilia. Kumwingilia mke ni haki kwa mke, si haki kwa mume peke yake, na kwa mke ni haki. Ukawa mwezi mzima umekaa na mpaka miezi minne nafika, wanasema idha marat 4, unasubiriwa kwa muda, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kufika miezi minne, basi yasema yuqafu, huyo analazimishwa na kadhi, lazima umwingilie mke wake au pengine kumwacha. Kwa maana yasema yuqafu, analazimishwa kumrudia mke wake, sio kumrejea kwa maana talaka, yani aende kwa mke wake amwingilie, ampe haki yake ile ya kumwingilia kama kawaida, hata yutalika, mpaka atakapokuwa tayari mwenyewe kusema mimi basi namwacha. Moja mawili, ima katika miezi minne ikifika hiyo kadhi na unatakikana wewe umwingilie mke, umpe haki yake. Kama ukizubaa, basi mke ana haki kwenda kwa kadhi na kushtaki, huyo ananyima haki yangu. Kasema kwamba atanigusa, atanisogelea kwa muda wewe, kwa sasa imefika miezi minne, kaniacha kaa sina mume. Kwa hiyo kadhi hapo anamlazimisha, lazima kama ungali unamtaka yule mke wewe ukamwingilie kama ilivyokuwa mara ya kwanza, vinginevyo kumpe talaka. Ndio akasema hata asema yuqafu hata yutalika, mpaka atoe mwenyewe maamuzi ya kuacha. Wala yutal wala yaqa'u talaq wala yaqa'u alayhi talaq hata yutalika, wala sipokuwa muda kwa miezi minne hajamgusa mkewe, basi kwamba atakwenda kushajika mke. Miezi minne mpaka ishafika miezi minne, sasa hapo ndio kesi imeshia hapo. Kwa hiyo anaye haki mwanamke kwa kudai kwa kadhi, na kadhi anamuita bwana moja mawili, na ikiwa akafanya ugaidi, hataki kumrudia kumwingilia huyo mke, kaendelea vile vile na hasira zake, kadhi akimwambia muingilie mke hataki, basi kadhi anaivunja ndoa. Hapo naye haki kuja, itakuwa ni fasiki hiyo. Kadhi naye haki hapo kuivunja ndoa. Hayo ni kama madhhabi ya jamhuri katika Shafi, Malik na Ahmad. Ama Abu Hanifa rahmatullah alayhi, yeye katika madhhabi yake anasema ukifika muda huo tu, ikiwa hakumwingilia tena mkewe, ndoa itakayovunjika. Lakini kauli jamhuri ndio kauli na nguvu. Kisha asema hata yutalika, yani almulia, akusudia yule nani yutalika, yule aliyokuwa yeye ameapa kutokumwingilia mkewe, alileta tamko la ilaha. Akhrajahu al-Bukhari wa qala wa yudhkaru dhalika an Uthman, vile vile utajwa kwa habari hiyo, fatwa hilo iliyotoka, hukumu hii imetoka kwa Uthman bin Affan na Ali, Abi Darda na Aisha. Yudhkaru dhalika an Uthman wa Ali wa Abi Darda wa Aisha wa 12, yani masahaba 12 wote wamepita madhhabu haya. Inatilia nguvu kauli ya jamhuri, inatilia nguvu kauli ya jamhuri kwamba hata kama ikiwa akatimiza miezi minne hajamrejea,
haijavunjika talaka mpaka amwache, haijavunjika ndoa mpaka amwache, haijakuwa talaka. Inazidia nguvu kauli ya jamhuri, kinyume cha sunna ya jamhuri. Tuendelee hadithi nyingine. Sema waqala Ahmad bin Hanbal fi riwayati Abi Talib. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhi alikuwa ana wanafunzi wengi wanaopokea kwake mambo fiqh. Sasa kuna katika hao wanafunzi wake mmoja wapo kiitwa Abu Talib, ndio alipokea mapokezi haya. Ukiona katika vitabu vya fiqh imeandikwa fi riwayati, ni kwamba alipotoa fatwa ile shekhe, kuna mmoja katika wanafunzi wake aeleza hivi, lakini kwa mfano mwingine akapokea vingine, ndio hapo wa fi riwayati fulani ni hivi, wa fi riwayati fulani ni hivi. Haina maana kwamba shekhe ana kauli mbili, kauli ilivyo ile moja, isipokuwa katika mapokezi wanapokea watu wamepokea tofauti. Asema قال عمر وعثمان وعلي وعن عمر وعن عمر hao wote wamepokea ziada ile hadithi ile Ibn Umar vile vile ipokea kutoka kwa Umar. Asema yukhafu al-muliya baada arba'a, yani analazimishwa yule mwenye kufanya hiyo kesi ya idai baada ya miezi minne, analazimishwa kumwingilia mkewe, asinyime haki yake kumwingilia. Lakini tu ndoa itakubali haijavunjika mpaka amwache mwenyewe au kadhi ivunje ndoa. Sawa. Fa imma an yafia, moja kati mawili, ima akitaka arejee kwa mkewe aingiliane naye kama vile kawaida ilivyokuwa pale mwanzo, wa imma an yutali, au hataki amwache, sio mtundike tu kama hana mume. Hivyo haiwezekani. Akisema atabaki hivyo hivyo tu, hataki kurudia kufuata amri ya kadhi, atavunja ndoa. وعن سليمان بن يسار قال أدركت 19 يودريك مصحابة 19 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يقفون الولي، wote hawa maswahaba 19 wamezidi kidogo sasa pale kwa 12 bid'a bas من سنة كام؟ 17 19 من سنة 19 bid'a maana kuanzia 13 na kuendelea mpaka 19, lakini hasa hawezi kuadili 19 twende vile vile bid'a 10, yani baina namba hizo. Hawa maswahaba ni wengi, si wawili watatu, wengi wote hawa katika maswahaba zake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulluhum yaqifuna almulia, wote hao wanasema kwamba analazimishwa yule mwenye kufanya mwenye kukataa kumwingilia mkeo muda wote, analazimishwa amri arudi kwa mkeo mwingilie kama kawaida. Ndio yakifuna kwa maana hiyo, sio yakifuna kwa wanasimama mmoja. وعن سهل بن أبي صالح عن أبيه أنه قال سألت 12 رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن رجل يولي، kuhusu mtu ambaye kwamba kafanyia ila mkewe, yani kaapa kwamba atamwingilia mkewe kwa muda kiasi fulani, mwezi mmoja au mwezi mingapi. Qalu laysa ala shay'in, hana kitu juu yake. Kama kakusudia nia nzuri, utakumtia adabu tu mke, sio kumkomoa, utakumtia adabu mke, hapana ubaya, hakuna kitu kibaya, lakini masharti yake hata tamdhia 4 ashhuri, mpaka ipite miezi 4. Atawepewa ruhusa kufanya hivyo, kumtia adabu mke kwa muda mwezi mmoja, miezi 2, lakini asifikie miezi 4. Itakuwa sasa tena muda wa miezi 4 utakuwa umepituka mpaka ndio kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
fayukhafu, anaambiwa lazima amrudie mke wake na muingilie. Fainfaa, ikiwa atarejea kwa mkewe na akamwingilia sawa, wa illa talaka, vinginevyo atake ampe talaka. Hasa hapo madhhabu aljamhuri ndio ana nguvu kutokana na hizi riwayati zilizotajwa kutokana na masahaba wale wengi zaidi ya 12, kwamba si mujarrad kwa ikifika miezi minne tu kwa hajamwingilia mkewe ndio ndoa itavunjika. Hapana, mpaka arejee kwanza kwa kadhi, akadhi na amlazimishe rudi kwa mkeo kamwingilia. Akikataa hapo, kadhi yeye ndio atakayevunja ndoa, au yeye mume kabla ya kadhi hajavunja ndoa kwa kufuata amri ya kadhi amwashe mke. Hii ni kauli ya jamhuri ya kijaguvu hapo. Nafikiri tunakwenda sawa hapa. Leo tunamaliza mlango wetu Ilahu, kwa hiyo hatuwezi kuingia mlango mwingine sababu tutakuwa sasa tumechanganya vitu. Tunakwenda katika ambayo yanaulizwa sana huko nje, kwa hiyo naona yajibu ya maswali kwa ajili ya faida. Maswali yanayoulizwa na ndani yake kuna faida ya fikri na kutilia nguvu faida tunazozifuata sisi hapa. Wanauliza watu kuhusu habari ya adhana ya kwanza katika fajiri, katika salatu al-fajr. Adhana ya kwanza, adhana ya kwanza katika salatu subhi imethibiti katika sunna, na ina hikma kubwa sana. Hikma yake nini? Kwamba adhana ya kwanza katika subhi, hikma yake ni kuwaamsha baadhi ya watu ambao wao hawako macho, ili wajitayarishe kwa muda ule na kwenda kuswali swala za subhi, kama kutawadha na vinginevyo. Nyingine katika faida iliyopo katika adhana ya kwanza katika salati subhi, ikiwa wewe kwa mfano hukuwahi kuswali, wewe una uradi kuswali qiyamul layl, ukalala mpaka muda huo, kwa hiyo adhana ile ya pili ile adhana ya kwanza ile inakukumbusha muda ushaisha kuswali swala ya qiyamul layl. Faida nyingine iliyopo vile vile ni kwamba wale ambao wao wanasimama katika qiyamul layl muda mrefu, inakwambia muda huu sasa ni muda wa kupumzika. Sasa pumzike kidogo, ujitayarishe kwa ajili ya salatu subhi, vinginevyo utakuwa mvivu katika salatu subhi. Yatakiwa uunganishe baina ya qiyamul layl na salatu subhi. Faida nyingine ni kula daku kwa mtu ambaye kwa yeye hajala daku, maana daku inatakiwa liliwe katika wakati sahar. Daku linaliwa wakati wa sudusi ya mwisho usiku, yaani usiku unaugawa sehemu sita. Usiku unaugawa sehemu sita, sehemu ya mwisho usiku ndio tunaita sahar. Sehemu ya mwisho katika sehemu sita ya usiku tunaita sahar, ule ndio wakati wa kula daku. Sasa ikiwa hajala daku, basi amke alidaku, hiyo tutakujaliwa atakinywa maji pia, hata tende tatu itakuwa kana daku. Hii inasaidia hivi. Kwa hiyo ina muhimu adhana ya fajr ya kwanza, ingawa baadhi ya watu naona kwamba haina muhimu, lakini hapana, ina muhimu kubwa sana. Kwa hiyo madhahibu yote yamekubaliana kwamba adhana ya kwanza katika swala subhi ipo, lakini tu watu wachunge muda wa kuadhini adhana ya kwanza. Wametofautiana wanazuoni muda gani itaadhiniwa adhana ya kwanza. Wengine unakuwa kabla ya adhana ya pili kwa dakika 15, nusu saa, lakini wanazuoni wengi hasa kisasa wengi wametilia nguvu kwamba nusu saa au hata saa nzima, nusu saa hata saa nzima. Na kweli hii inalingana na hikma iliyowekwa kwamba ikiwa ukuswali witri, ukuswali tahajjudi, muda ule wa saa moja utaweza kujitayarisha na kuswali witri na kujitayarisha na kwenda kuswali subhi. Na vile vile kama hujana daku utaweza kula daku, lakini ikiwa kabla ya adhana ya pili kwa dakika 15 huwezi kufanya lolote. Kwa hiyo nakumbuka hata tuko Madina Munawwara kwa kama saa moja nzima baina ya adhana ya pili na ya kwanza. Kwa hiyo adhana subhi ina muhimu sana katika huo. Sasa as-salatu khairu min an-nawm,
as-salatu khairun unasema katika adhana gani, ya kwanza au ya pili? Hapa una khilafu baina wanazuoni. Kuna wengine wanasema adhana zote mbili, adhana ya kwanza na adhana ya pili. Lakini kauli jamhuri kwamba adhana ya pili ndio inaposemwa as-salatu khairun nawm. Na bahati nzuri unaona watu wa hapa Dar es Salaam ndio wanafuata utaratibu huu kwamba adhana ya pili ndio tunaposema inaitwa nini, tahwid, inaposoma as-salatu khairun nawm, sababu ndio wakati wa kuamka. Sasa inabidi aamke ili kujitahidi kwenda kuswali salatu subhi. Wengine wanasema adhana ya kwanza na adhana ya pili. Ile ya kwanza hikma yake ni kwamba mtu ajitayarishe kwa ajili ya kusubiri hiyo adhana ya pili na mengineyo, lakini kauli ya jamhuri, adhana ya pili inatakiwa iwe na salatu khairu min an-nawm, takiwa angaliwe sana. Wengine unaweza kuchanganya watu ukaileta wakati ambao kwa umechelewa sana, watu kadhani kwamba tayari wakati subuhi ushaingia. Hiyo vitu ndio tunapoulizwa tutakatubia bidani. Nyingine katika adhana ambayo vile vile inaulizwa sana ni adhana hii katika salatu Jumaa. Adhana ya kwanza ile ni adhana ya kwanza. Adhana ya kwanza katika salatu Jumaa. Jamhuri ulama walioweza katika wanazuoni wameikubali adhana ya kwanza katika Jumaa ipo na ni mashuhuri. Lakini kuna wengine wanaikataa, wasema kwamba wao wanataka kurudi kule kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna adhana mbili siku ya Ijumaa, ilikuwa adhana hiyo moja tu ambayo anaadhini wakati khatibu alikuwa anaadhini, muadhini wakati khatibu kujua juu ya mimbar, wakati khatibu kwa juu ya mimbar. Sasa wao wanasema hii adhana kaileta Uthman bin Affan radhiallahu anhu, kwa hiyo wanafuata hizi asli alikuwa wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kauli ambayo baadhi ya wanazuoni, lakini jamhuri walio wengi hasa maimamu wanne wote wanasema adhana ya kwanza katika Juma ni adhana ambayo ni mashrua na ni mustahab. Wapo wale watu ambao tunaita mutatarifina kama kina Ibn Hazm na wengineo, hao ndio wataka kuiondoa. Na leo watokea baadhi ya wanazuoni wanajiita salafi. Ni salafi wao, si salafi vipi? Wao ni salafi, ni salafi wa sasa. Hao salafi wa sasa hawa wanakwenda kutaka kupekua mambo mpaka mambo mengine wanaweka mipaka katikati baina ya watu wa zamani na sasa. Wanakataa adhana ya kwanza katika swala Jumaa. Wanakataa adhana ya kwanza katika swala Jumaa. Lakini adhana hiyo ina nguvu na ndio kauli ya jamhuri. Na sisi tunasema ina nguvu kwa nini? Kwa sababu kaanzisha Uthman bin Affan. Uthman bin Affan radhiallahu anhu, toba alikuwa wakati Bwana Mtume hamna adhana hiyo, wakati khalifa wa kwanza Abu Bakar hamna, wakati Umar kaja kaianzisha. Kwa nini? Kwa hikma gani kaianzisha Uthman bin Affan? Baada ya kuwa leo watu wamekuwa wengi, ukitegemea adhana ile tu ya khatibu ilikuwa nyumba, watakosa wengine kuhudhuria, watachelewa watu. Kwa hiyo ndio akaanzisha adhana hii ya kwanza katika mahala pana soko kama hivi Zauraa pale, anaadhini mtu kwa himiza, jamani watu wajitayarishe. Ingawa kule katika Qur'ani iliyosomwa wa idha ya alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'a, adhana hii inakusudiwa ni adhana ya juu mimbari. Lakini fikiria wewe, ikiwa wewe utaki kujitayarisha kwa ajili ya swala mpaka usikie adhana hii ya mimbari, huwezi kuwahi. Kwanza kwa msikiti wetu wa Fidateni, msikiti mwingine utaswali wapi? Utaswali kule sehemu ile unazozoea kuswali, utapata kuswali. Kwa hiyo matayarisho ya mapema, watu wanajua mapema ile adhana ya hiyo ya pili inaadhiniwa na wewe huko msikitini. Kwa hiyo sisi tunakubaliana na kauli hii, kwa sababu kwanza ni kauli, ni amri aliyotoa Sayyidina Uthman bin Affan na ni khalifa Rasulullah, na tumeamrishwa sisi alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, na yeye katika khulafa ar-rashidin. Kwa hiyo hatuna uwezo sisi kumkubali mtu wa leo, kumkubali salafi wa leo tukumwacha salafi wa zamani. Haiwezekani kumwacha salafi wa leo ambaye asli ya salaf ni Uthman bin Affan, na kupatikana watu wakubwa na kumkubali katika wakati huo.
Yapo watapatikana watu waliopinga, hatujui wamepinga katika gani, wakati ule ule au baada ya kuondoka. Kama ipinga baada ya kuondoka Uthman, itakuwa mipinga ijmai. Kwa hiyo adhana ya kwanza katika juma ipo, lakini muda wake muda gani? Muda gani kwa adhini adhana hiyo ya kwanza katika juma? Kwa hiyo watu wanaangalia mikdari ya haja zao. Kwanza kwa leo waliopinga wanasema kwamba hiyo ilifanywa hivyo katika Uthman bin Affan, ilikuwa wakati wa haja hilo kwa watu walikuwa wengi, basi kwa hiyo Sayyid Uthman akafanya hivyo kuwasaidia watu. Haja hiyo leo ndio iko zaidi, leo watu wako zaidi, na leo maduka mangapi yamefunguliwa wakati huo, yanafanya kazi kwa kutoa taarifa mapema, watu wanaishi ngapi, akiondoka huyo anakuja huyo, akiondoka huyo anakuja huyo. Kwa hiyo sasa muda huu ndio hasa ndio mahali pake. Kama ukisoma kitabu kile Sahih Fiqh Sunna, utakuta anatilia nguvu kwamba hakuna adhana ya kwanza. Hii kitu ambacho sisi tujitahadhari sana tunaposoma vitabu vya wanazuoni wa kisasa. Sisi tulabul ilm tujitahadhari sana tunaposoma vitabu vilivyoandikwa na wanazuoni wa kisasa, kutoka Misri, kutoka Saudia, kutoka wapi. Wanazuoni kisasa wao na mujtahidina. Sasa hatukatai kwamba ni mujtahidina, lakini jitihada ikenda mpaka ikapinga jitihada ya zamani au ikipinga nasi au kwa jamhuri, hizo hatuwezi kuona sawa. Kwa hiyo hii kauli ya jamhuri, alafu si jamhuri tu, inatumia nguvu na kaida nyingine. Kuna kaida nyingine zinasaidia, nasema talaqatul umma bil qabul. Hii kaida talaqatul umma bil qabul, yani baada ya kufanya hivyo Sayyidina Uthman, kundi kubwa la watu, kama sio wote, kundi kubwa la watu katika maswahaba wamekubali kwamba iwepo adhana hii. Muda nategemea sasa, nategemea wengine wanafanya kabla ya robo saa, wengine kabla ya nusu saa, lakini misikiti mingi hivi sasa ni kabla ya nusu saa, na baada ya nusu saa kabla ya saa moja. Baada ya saa moja ndio unasikia adhana ya pili. Kule kwetu Tanga zamani sana, kwa dogo sisi, walikuwa watu utaratibu huu wa kupanga muda hawakubaliana nao. Ikawa baadhi ya misikiti wao siku ya Ijumaa, labda kabla ya adhana ya kwanza ya kabla ya adhana ya pili, anaadhini mtu robo saa. Nafikiri wengine ilikuwa kiadhini ndani ya wakati ushaingia, na adhini hapo wanaswali watu rakaa mbili, adhana inaingia saa 6:20 kwa mfano, pale anaadhini. Kisha adhini kidogo utakuta wanaswali sunna watu, alafu ndio inaadhiniwa. Hapana, hii bwana faida yake ni kutaka kuwanabihisha watu. Sasa wakati ushaingia, yatakiwa wakati ukiingia, adhana ya pili ndio inaadhiniwa, ndio khutba inaanza katika wakati. Hii ndio ilifanya mashaikh wetu wakafanya khutba ndio ndio maana mashaikh wetu wakawa na khutba ndefu, kwa sababu hata time wataka wale muda ukiingia tu saa 6:20 muda unaingia, anapanda mimbar, basi atapiga bala, halafu wamepanga kaida wao ambao haiko katika fardhi wala katika sunna, kwamba lazima adhuhuri iswaliwe saa 7 kamili. Sasa hapo imam maskini anajikaza, sasa ajikongoja ya 6:20 mpaka 7 kamili. Nini? Kwani ukiswali 7 kasoro uswali itaharibika bwana. Hii takalif katika dini, ndio tanattu katika dini. Kwani ukichelewesha kwa muda gani? Kama wewe huwezi unaona hapo watu hawatahudhuria muda huo, kwanza watu wanazoeshwa tu. Ikiwa watu hawaweza kuhudhuria muda huo mpaka 7 kamili, basi yeye chelewesha hiyo khutba, lakini angalau hiyo khutba ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe fupi, lakini anaanza kwa dakika 20, akatoka hili anatia hili, akatoka hili anatia hili. Huko sasa ni kwenda kuifanya dini kitu holela kila mtu na nani. Basi zamani hapo narudia tena, zamani ikawa baadhi ya watu wanaadhini kabla ya adhana ya pili kwa muda mfupi tu. Pakaanzisha madrasa ya Tamta, kwa watu wa Tamta wakana msikiti wao Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah, naye kana msikiti wao. Tukasikia adhana ya kwanza
ya Ijumaa saa 6 mpaka leo nafikiri saa 6 watu kaza adhana gani itakuwa adhana unalalamika itakuwaje adhana sasa kwa muda wake uliopangwa ni upi katika adhana ya Ijumaa ya kwanza muda wake uliopangwa hakuna muda uliopangwa niangalie kwa mujibu maslaha ya watu tu mji ukiwa mkubwa sana na muda nao unakuwa unasabulia sana kama kijiji kidogo hapana muda lakini mpaka leo tunaona hivi sasa watu wa misikiti mingine pia huko Tanga waifuata utaratibu huo wakaadhini kuanzia saa 6. Kwa hiyo sisi tumeuliza swali kama hili kuonyesha umuhimu wa adhana mbili hizi ingawa ziko nje ya wakati. Hizi ziko nje ya wakati, adhana ya kwanza katika salati subhi, na ni muhimu sana kupangiwa muda, na vile katika sunna adhana ya kwanza zamani ilikuwa anaadhini mwingine adhana ya kwanza na adhana ya pili anaadhini mwingine. Akiadhini ni Bilal, akiadhini usiku kwa Mtume akamwambia wa masahaba wake, Bilal anaadhini usiku, nyinyi kuleni mpaka anapoadhini Ibn Maktum, alfajiri ya kweli imeingia. Kwa hiyo muda ule wa adhana ni kiasi anachopanga mwenyewe au wale wenyewe wanaopanga kwenye msikiti kiasi gani, kiasi watu wafaidike. Lakini kupatikana watu wawili ni bora, muadhini ya kwanza, muadhini wa pili, sio huyu kwa huyu, aweza kutatiza watu hatajua. Kulikuwa na mzee wetu mmoja, Mungu amrehemu, alikuwa yeye anaadhini adhana ya kwanza na adhana ya pili, hana mtu wa kumsaidia katika swala subhi. Sasa akaanza kutaka kuwasaidia watu, akishadhini asema adhana ya kwanza kuna dako swali sunna. Sasa siku moja yeye baada ya kuadhini adhana ile ya kwanza akasema adhana ya kwanza, adhana ya pili pia akasahau akasema adhana ya kwanza, hapo ndio nilitoka watu walikuwa wamechoka kuamka, wakajua bado kumbe ya nini kuongeza vitu vyako bwana, usitie ufundi katika dini bwana, mbona vitabu vipo tu bwana, usikurejea kwenye vitabu, usiongeze ufundi katika dini, utaharibu dini na wenyewe bwana. Dini imeletwa kwa utaratibu maalum aliopanga Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna watu maalum kwa chagua, hao ndio sisi tuwafuate. Sasa adhana ya kwanza na pili mwisho kuna watu wengine wakiamka naona bado kumbe anaadhini usiku, kisha kwambia Bilal anaadhini usiku leo, ruhusa mpaka kaadhini Ibn Maktum, hiyo alfajiri shafika. Sawa, hapa inaingia masuala mengine ambayo katika faida tunazungumzia. Adhana ikiwa ile muadhini wa pili wa subhi anachunga wakati vizuri, akiadhini wewe unakula au unakunywa maji, nini utafanya? Huu mzozo ulitokea baina sahibu fiqh sunna Said Sabit, akasema pale ukifika muda ule, ukishasikia adhana muda ushafika, kama ni maji basi tena, kama ni tungi lako basi. Lakini akatokea Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi akasema, akataja na hadithi, naona bwana Al-Albani akataja hadithi hapo, umalize magari toke likumdomoni, usilini hii usiditebe, umalize paka kama ni maji paka unywe. Mzozo katokea, lakini kwa wakati mzuri mashaikh wengine wakishuhudia wakamunga mkono Sheikh Nani Said Sabit kwa sasa. Hapa angalia hadithi, Mtume anawaambia masahaba kwamba mpaka adhini nani? Abdullah ibn Maktum, akiadhiniwa ndo alfajiri shahidi. Sasa utaendelea kula mpaka saa ngapi? Na hii ndio kauli ya nguvu. Lakini naona ajabu, siku moja msikiti katika hii mitandao yetu utakuta shekhe mmoja wakishuhudia anatoa fatwa, akasema tena, aliuliza swali mwanamke, akamwambia sikia mama, wewe madhali unakula ukasikia adhana ya pili, basi wewe maliza. Akatoa na hadithi, anaacha aya kuna wakulu washrabu, anaacha aya ya Qur'an, anaacha hadithi nyingine zinazoeleza kwamba
Bwana Mtume kawaambia masahaba, akishaadhini Ibn Maktum ndio kazi imekwisha. Akasema hata mwisho wake ni hapo. Narudia tena kwamba vijana na sasa mnaosoma lazima tutumie qaida na kuangalia akhwali za wanazuoni, kwa sababu wanazuoni sio ni wengi, mujtahidin wamekuwa wengi, wala hawaogopi mtu wao. Anasema hii kauli yangu, lakini ukiangalia wengine nakuta msema vingine. Kwa hiyo sasa ni hatari kuipeleka fikhi katika maana ambapo sibaki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wallahu a'lam.